wanaita mwizi mwaminifu. Kwa hiyo tunamshukuru bwana Sosi Diwani, tutaenda kulifanyia kazi hilo. Updates ya uwanja. Tuli launch fundraising kwa ajili ya watu wachangie tujenge uwanja wetu. Na niliwahi kumsikia siku moja Shafia anapinga lakini nitakuja kumuelezea kwa nini tunaamua kufanya kitu kama hicho na mifano halisi ipo duniani. Kwa hiyo kwa hivi sasa niseme tu kwamba zoezi bado linaendelea, lakini tunajipanga sasa tuje na project ambayo imekamilika. Wakati tunatangaza huu mchakato ulikuwa ni mchakato ambao watu wana ile munkara baada ya lile tukio ambalo limetokea. Kwa hiyo tukasema kwa kuwa watu wana moto, wacha tuende nao. Alafu wakati huo sasa tukiwa ndani huku tuandae ni kitu gani tunakuja kuambia. Kwa hiyo muda si mrefu tayari tumeshaandaa mchoro na tamati ipo kwenye process ya kumaliziwa kuundwa, kwa sababu unajua huu mchakato hauwezi kuendeshwa na management wala board of directors. Lazima kuwe na kamati independent ambayo itakuwa na inaendesha huu taratibu. Exactly. Kwa hiyo muda si mrefu tutakuja na mchakato mzima, tutakuja na mchoro mzima, na niwahakikishie tu wana Simba kupitia Sports Extra tunakwenda kufanya kitu cha kitofauti kabisa hawajawahi kukiona Afrika hii. Hawajawahi kukiona Afrika hii. Sio porojo. I'm telling you kitu ambacho nina uhakika nacho. Na sio kwamba tunategemea michango peke yake. Michango ni kama 80% ya project nzima. Asilimia kubwa Simba tunakopesheka. Simenelewe. Tuna 20B kwenye treasure bond ambayo tukienda kuichukulia mkopo tunaweza kujenga kiwanja chetu. Kwa hiyo tunakuja kufanya kitu ambacho kila mmoja atabaki mdomo wazi. Kikubwa ni pumzi. Labda swali moja la kizushi kidogo. Amediali, wewe unaweza kutofautisha vipi msemaji anayezungumzia timu na mpiga, yani huyu unaweza kumwangalia unasema huyu mpiga porojo, huyu msemaji anayezungumzia timu. Wewe watu ulipokuwa huku uliweza na umekuja huko, uliwajua wapiga porojo na wanaosemea timu na umekuja huku umeenda huko unawajua? Au umeenda upande upi unakwenda kule? Kwanza lazima niseme kitu kimoja. Kufanya kazi kwenye hizi timu lazima uwe na character zote. Kuna wakati itabidi uzungumze point, kuna wakati inabidi ugonge porojo. Kwa hiyo porojo hazepukiki. Kuna muda mashabiki wanataka tu kusikia unasema porojo gani, wafurahi. Yani mashabiki wa hizi timu yani kuna wakati wanataka kusikia kitu fulani hivi cha hovyo hovyo, wafurahi basi. Kwa hiyo porojo hazepukiki. Kwa hiyo lakini cha msingi ni kwamba gonga porojo, fanya kama 3-4% kwenye 10, alafu 7% jikite kwenye masuala ya msingi. Mwisho siku unaondoka kwenye lile eneo, kwenye kile kitengo, umeacha legacy. Yani usije kaondoka sehemu kitu pekee watu wanachokumbuka only porojo zako. No, ni kitu gani umekiacha tangible, mtu akisema anasema yes, hiki alikiacha lombana.